Mwachie Allah. Maisha yetu hapa duniani ni mafupi sana. Kwa Mwenyezi Mungu ni kama siku au baadhi ya siku. Maisha yetu hapa duniani ni sawa na aliyejipumzisha chini ya mti ili aendelee na safari yake. Na Allah ametuambia hayakuwa maisha haya ya dunia isipokuwa ni starehe inayopumbaza. Kwa nini tuyape maisha haya uzito usiostahiki? Ewe ndugu yangu, ambaye unahusudiwa kwa sababu ya mali, cheo, kipaji au watoto, mwachie Allah. Ewe ndugu yangu uliyedhulumiwa haki yako kwa sababu ya unyonge wako, mwachie Allah. Ewe ndugu yangu ambaye umefedheheshwa, umevunjiwa utu wako na heshima yako, mwachie Allah. Ewe ndugu yangu ambaye umeamka huna uhakika wa mlo wako na familia yako, mwachie Allah. Ewe ndugu uliyepewa mtihani wa kufilisiwa baada ya kuruzukiwa, mwachie Allah. Ewe mama ambaye umepewa mtihani wa kutopata watoto au kufiwa na watoto wako wangali wadogo, mwachie Allah. Kwa nini tujibebeshe mizigo mizito tusiyoiweza? Kwa nini tusifurahie maisha kwa kile alichoturuzuku Allah? Maisha ni mafupi na hayana thamani yoyote mbele ya Allah. Tusiyoyaweza tumwachie Allah. Allah ni mkarimu, mwenye huruma kwa waja wake, mwadilifu, mwenye hikma. Tumwachie Allah. Allah anatosha. Hasbunallah wa ni'mal wakil.